King Kaka. Yeah. Yeah, manze ukoaje manze. Nanisikiza. Okay, sema nisikie. Kasi pesa au biashara, basi tembea. Najua si pesa lakini hapa niko na coins kadhaa, niko na coins za 5 bob. Tembeza kiatu. Ah. Acha hizo jo. Na sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Hatutaki kuniona tena. Sikiza nikwambie. Wewe ni role model wangu. Role model wangu kabisa. Na mimi nimenunua CD za ngoma zako zote. As much as mna buy CD zangu, buy ni CD zenu. It's okay. It's okay. Alafu King squeeze wa rembo na wakunywa unawateka mbaya we. Mini yule, mini yule danger. Atari fire. Likudi! Na zile sikuku anaka kitu? Sasa uli survive wajizo masiku bila warembo. Kunyonga. What? Kunyonga. King Kaka. Ha. Nao marapo wengine, utawambia nini? Wako ligi ndogo. Ay, kwa nini? Niko ligi. Sasa uko ligi soki aje? Jumina make sense, au wengine wana make noise. Unasemevu uogopi OG wewe, na vile OG ameunga, akona misuli tinginya. Ha? Ukubwa puwa, emanisi wengi wa kamasi. Wa? Na unaongea mbaya, enyewe dawa yako ni Chief General Commander. Wajinga nyinyi.